Malaika wa mbinguni hawakuruhusiwa kuihudumia roho yenye maumivu makali ya mwana wa Mungu. Ilikuwa katika saa hii ya kutisha ya giza, uso wa baba yake ukiwa umefichwa, majeshi ya malaika waovu wakiwa wamemzingira, dhambi za ulimwengu zikiwa juu yake, ambapo maneno haya yalitoka katika midomo yake: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mathayo 27 mstari 46. Vifo vya wafia dini haviwezi kulinganishwa na uchungu aliopata mwana wa Mungu. Inatupasa kutafakari kwa upana na kina maisha, mateso na kifo cha mwana mpendwa wa Mungu. Pale upatanisho unapotazamwa kwa usahihi, wokovu wa roho utachukuliwa kuwa na thamani isiyo na kikomo.